Jambo wa Kenya na kwa wazima, life inaperekaji, mnaendeleaji. Sasa tuko zile areas zinaitwanga areas za majuu. So leo kidogo tunataka tuwaonyeshe means of transport za majuu. Huku ni Bangkok, Thailand. Sasa tunaenda pale juu kwa MRT, train station. MRT inamaanisha mass rapid transit. So ile yenu kidogo SGR ndio ile mlitanganywa, sijui ni standard gauge rail. Inatoka sijui wapi, bado inatoanga Moshi. Walikuja wakachukua zile escape from Sobibo, wakakuja mkatupiwa huko. So kidogo mnaonaje hapa? Sasa ni train station, ndio inataka kutoka. Security atatuambia tuingie. Haya, ndio hiyo, safi kabisa ustadhi. Hata njugu ikianguka natupai utakula. Sasa hawa jamaa wanalipa ushuru, sisi hatulipi ushuru. Sisi tutalipa ushuru, tunanyang'anywa. Hawa wanalipa ushuru, wanajiendeleza. Hapa ni mchana, ni afternoon. So kidogo unaona watu si wengi. Lakini morning na jioni watu wakitoka job, kawaida utapata kukiwa kuko busy sana. So hapa ni MRT. Haya, hapa tumefika. Bado hapa ni train station. Ona vile ni kusafi. Hii ni Machakos country bus. Hizi ni vyakula za mtaa. Hizi si mandazi, lakini unaona zinakaa ni kama mandazi. Jamaa anakaranga hapa kweli kweli, unaona. So ndio hivyo. Sasa hizi ni street foods. Kuna wengine wakikula wanasema tumbo inalipuka, wanaendesha kweli kweli. Tulijaribu lakini tukaona iko poa. Hauzi expensive sana. Ni chakula tamu kulingana vile tunaona hapa. Haya, kidogo hapa ndio hao jamaa wanasubiri wapate kwenda. Hii ni red line. Red line inaenda airport. Hii sasa ni train, unafika hapa, unaingia, unaenda kidogo pale airport. Haya jamaa, ndio hao unaonaje? Motorbike pia zimejaa kweli kweli huko ustad. Haya, ndio hizi basi zenye ni cheap. Hizi tunaona zina air condition. So ziko mgongo wazi. Ni cheap sana, ni I think ni shilingi 2.5. Aha, kuku ndio hizo zitakarangwa kwa street ustadh. Sasa kama utameza mate, watakuchomea moja hapa na ukula. Sasa hizi ni street foods za wale jamaa. Kwani inauzwa 20 bob. 20 bob inamaanisha hiyo ni kitu kama 80 bob ama 70 bob za Kenya. Angalia maembe mzuri pale. Tao zao ndio hizi kidogo street hustling. Naona jamaa ndio hao kidogo na motorbike. Hii ni channel yetu World Without End. We see the same sun. Aha, kidogo hapa imefika ni jioni. Naona hamna jam. Kupokelea kabisa. Hii ni bus, hii ni train station bado. Joto inakuanga huku sana, so inabidi fans zifanye 24/7. Aha, hapa jamaa ndio wanaburudika kidogo ukiona. Tao. Aha, sasa hapa kidogo tuko kwa train. Unaona mandhari safi. Apartment ile side nyingine. Alafu barabara kuna za China Expressway. Si ile yenye inatoka airport inaishia hapo Westlands. Mnaambiwa sijui ilikost bilioni ngapi. Ndio nimepanda sasa matatu. Tuko kwa matatu saizi. Usijali na tumbo. Wanasema mwanaume ni tumbo. Nimebarizi hapo kidogo. Time za jioni jioni. Jamani hawa wamehang. Wanahang kwa matatu kama Kenya sometimes. Street tuzo unaona washosho ndio wanafanya kazi kidogo. Kenya washosho wanakuanga kushagua na ngoja watumiwe kashilingi. Huku shosho wanafanya kazi. Mbembe, mahindi yenye imepikwa. Wenye wanajua mbembe ama mahindi chemsha. Tunaiona hapo kwa street pia. Na kidogo si mbaya. Joto inakuanga huku. So inabidi watu utaona wamevaa mashort pale. Kenya mtu akivaa short atavuliwa. Hizi ni smokies na chomwa kidogo.
Unajienjoy, unaona nyama choma. Hizi ni vyakula ziko kwa street ustadh. Kuna wengine wakikula wanasema tumbo inalipuka wanashinda kwa choo. Lakini ni hivyo, unategemea umelelewa wapi ama umezaliwa wapi. Unaona zinageuzwa ni kama mahindi choma kwa street za Nairobi. Hizi ni street hustle za hawa wajamaa. Wanang'ang'ana nazo hapo ustadh. Kidogo watu wanaingia kwa train station. Aha, evening jogging mave. Huko unaweza amua kwenda gym free. Kuna mtu atakuitisha hata shilingi. Unaweza amua kudance kwa street. Ukiona hawa ni wale father na wengine wasichana kidogo. Wanakatika kwa street, wanafanya mazoezi, wako flexible. Unaonanga wanatupiga mataekwondo huko kidogo. Hawashindi kwa nyumba kutoka kwa shamba. Yeah. Streets hizo sana sana tulikuwa tunataka tuwaonyeshe streets za jamaa. Hizi na apartments ziko poa sana, mkijaribu kuangalia si mbaya. Thailand I think imekaa hivi kwa muda mrefu sana, haijabadilika sana, but I think nyakati za zile nyakati zilikuwa ni nyakati nzuri sana before COVID, but I think after COVID vitu zilichange kidogo. Jua hata ukiona street si busy sana vile kulikuwa hizo miaka zingine. Watu wenye walikuwa huko 2017, 2018, alafu na saa hizi wanaweza ona totally different. Kumechange kiasi. Yeah. Juu place kama hizo ungepata watu wamejaa, wanakula, wanafurahia, but sasa kidogo kulichange. Kulichange na kukachange kiasi kidogo. Yeah. Aha. Jioni, street za Nairobi. Sasa za majuu pia ziko hivyo. Okay, nataka tu mjienjoy hiyo video. Alafu tawekea music background kidogo. Mjione tofauti ya wale jamaa wanalipa ushuru na wale jamaa wenye wananyang'anywa ushuru. Ushuru haa jamaa wanalipa inawafanyia vitu mbili tatu. Sisi tunalipa hatuoni inaenda wapi. Ndiyo sasa nasikia kuna maandamano, sijui nini. So, Mkenya ukiwa pale, mazee, mtu asikudanganye sijui nini. Tafuta kapesa kako kidogo, enda majuu, jione hizi vitu. Jione development. Jione hata ile tamaa yenye mnakuanga nayo ati wakiweka hapo drum ya kutupa takataka mtu akuja achukue. Majuu hakuna tabia kama hiyo. Majuu ni kuzuri. Unaweza beba simu kwa kichwa. Unaweza shikilia popote pale. Yeah, unlike Kenya ama unlike Africa. Okay, shukrani sana maze, subscribe, comment and share maze, nijenge. Mtashukuru sana. Utujenge, tutashukuru sana. Shukrani sana. Enjoy. Thank you.
Ha, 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 ha.